Mheshimiwa Kenzo, Waswahili wanasema milima ikutani, lakini binadamu ukutana. Leo umekutana na mlima. Hapa kuna msaliti. Mnitakiwa mniambie au la, mtatumikia adhabu mjaye kuipata tangu mmezaliwa. Lakini mama, si hatujui chochote kuhusu polisi. Afu nyinyi hamnijui vizuri, eh? Angalieni kwa makini kilichompata yule. Sasa basi, nawapeni masaa 72. Mumtaje msaliti au ajisalimishe mwenyewe. Hapa kwangu msaliti hana nafasi. Kenge maji nyinyi mlokimbia matone ya mvua na kuingia ziwani.